Amos Barasa, Bindu Bichenjanga, Bana Befwe, Hakumenya Holi Menyalia Tichito, Lino Kufana Nishene Nelia Kale Kubone Kabakalia. Bindu Bichenjanga, Silo Nekumuzi. Sasa jina langu ni Jeroboam Kimutai, na mgeni wetu wa siku ya leo anaitwa Amos Barasa, almaarufu Bindu Bichenjanga. Na watu wengi wanamjua kwa hiyo jina ya Bindu Bichenjanga. Na kuna sababu ambayo tutakuwa tunaongea kuihusu ambayo ilifanya watu wakamjua kama Bindu Bichenjanga. Lakini juu ya yote K Josh mwenyewe ambaye sasa ndiye ametualika katika hii show, tunafanya pia kwa niaba ya program yake, anaitwa K Josh ama Lifetime Records, ambaye pia amehusika sana kwa kurecord muziki ya Bindu Bichenjanga kuanzia zile miaka za 2007. Asante sana. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo kuingia, ametuchalia tumeingia kwa hisho. Majina yangu naitwa Amos Barasa ama AKA wanaita Bindu Bichenjanga. Bindu Bichenjanga. Sasa hiyo Bindu Bichenjanga ndio inakuanga. Kuna ngoma yenye huwa nilitoa sasa ikashika sana, ikafanya pia mimi nikajulikana, inaitwa Balu ya Vange. Ayo uvoleleko Bindu Bichenjanga silo na kumusinywe. Na tumekujua kwa sababu ya hiyo wimbo sana. Hata kuna wale wanasiasa wakubwa wakubwa wanatumianga hiyo neno sana. Bindu Bichenjanga. Bindu Bichenjanga. Yaani inamaanisha vitu hubadilika usiku na mchana, si ndio? Lakini wewe ukiwa mdogo, wewe sasa kama Barasa, jina lingine ni Amos. Wewe ukiwa mdogo, ulikuwa unajua utaimba? Mimi nikiwa mtoko, kuna kitu tu nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda nyimbo sababu kuna wazee walikujanga huku wetu wakiimba. Wazee wanakuja na magitaa, nilikuwa nafurahia hiyo. Yes. Lakini sasa kuanza, nikianza kusoma shuleni, nikienda standard 1, nilikuwa sasa nafurahia, najua kuimba. Ukaenda namna gani? Mimi nikafikia wapi? Sasa najua saa hizi wewe umefikia kiwango cha, nafikiri natumai wewe ni mzazi. Lakini tuambie, kuanzia masomo ya primary school, vile watu wa Swahili wanasema chekechea, kuendelea namna hiyo, tupeleke kwa hiyo safari. Shule ya chekechea huko nyumbani kwetu Kimilili, kaunti ya Bungoma. Yes. Alafu area yetu inaitwa Kambini. Kambini. Hapo zamani walikuwa wanaita Myoko. Sango. Yaani hiyo neno Myoko, kuna vile walikuwa wanapanda huko chakula yetu. Sasa ikakuwa hivyo. Na class 1 nikaenda class 2, class 3 nikapata mwalimu mwingine wa shule ya Manani Primary School. Enda shule ingine tena inaitwa Chalekei. Mimi nilikuwa mtu wa unajua kila shule ilikuwa inanifurahisha. Mimi nimetoka yeye. Nilifanyia mtihani sasa ya kwetu, sasa yeye ilikuwa sasa inaitwa Kambini. Sasa hivi leo iko hivi inaitwa Kambini Primary School. Yes. Ya kuhusika sana kwa uimbaji, hata class ulikuwa fiti bwana. Sasa fiti. Nikaendelea hivyo. Nikaitwa yule karibu tatu. Yes. Sirende. Inaitwa nikaitwa Chesamis. Chesamis boys, eh? Nikaitwa na Mystical Friends. Mystical Friends. Okay, ukajoin gani kwa hizo? Nikafanikiwa nikachoni huko Sirende. Sirende. Okay. Nikasoma form 1. Hii kuisha nikafanya hiyo mtihani ya form 1 na nikakuwa mkonjo wa macho. Sikuwa naona. Sasa masomo ikakuwa na machozi natoka tu peke yake. Sasa kwa darasa ukawa mwalimu akasema itabidi uende nyumbani utafutiwe matibabu. Na nikaendelea, nikaenda nyumbani. Wazazi tukasiti wakatafuta matibabu, lakini iye kasiti sana. Nikakataa. Nikiwa nyumbani naona niko sawa. Yes. Lakini niki rudi shule nikichukua tu kitabu naanza machozi. Machozi hivyo, nikakaa sasa miaka 2 nyumbani kwa sababu ya macho. Yes. Ndipo sasa mzazi
mzazi akasema usikae tu hivi, nikajoin na college fulani ya ujuzi, shule ya ujuzi. Hiyo ni kabla haujamaliza hata shule ya upili. Sijamaliza seko, mnaona unasema. Ndio kajoin hiyo course. Hiyo course. Ikaendaje? Nikajifunza kuunda viti, chairs. Nikajifunza tena na tailoring, kushona manguo. Na ikaendelea hivyo sasa. Kwa hiyo shule ilikuwa inaitwa Mwabini, shule ya wasungu walikuja tu huko kusaidia watoto wa wajiwezi wasome huko. Sasa pia nikakuwa huko na kwaya kabisa. Kuelekea Desemba nini mwezi wa 8 nikatoa wimbo wa Bintu Bichenjanga. Sasa wakati nilirekodi hiyo ngoma ilikuwa sasa nikibarua kwangu ni kila mtu nitafute rafiki tusikize. Yes. Na nilipo jaribu, kuna wale hata walikuwa wanasema sasa umefanya nini, hii vitu cheja ndio nini. Sasa nikawa wengine wananipea moyo, wengine sasa naona ni kama ngoma gani nimefanya hii. Yani ikakuwa tofauti kabisa na sile ngoma huwa nafanya. Na nikaendelea hivyo, 2013 ikaisha. 2014 nikapatana na rafiki mwingine mheshimiwa anaitwa Saini Waziri Eugene Wamalwa. Yeye sasa ndiye akasikiliza hiyo ngoma yangu. Alafu akaniomba CD ndio akapeleka kwa radio. Radio ya kwanza yenye hiyo wimbo ilikuwa West FM, West FM Bungoma County. Sasa wakaweka hiyo wimbo ikaimba. Wakarutia. Sasa wakaanza kutafuta ni nani huyo alimba hiyo. Paka hata mheshimiwa akaomba huko nafasi, nikaenda interview. Kama bado tu ni CD. Haijakuwa vitu ujafanya record video hiyo. Nikaenda nikajitambulisha, nikaongea na watu, nikapewa moyo niendelee sasa. Lakini challenge kwa hiyo wimbo ilikuwa mingi. Sababu niliona mambo mengi katika hiyo wimbo yenyewe. Nikifikiria hata tuongei tukaisha. Sababu ya kwanza, waliipa hiyo wimbo wakafanya video kabla mimi sijafanya. Sababu sikuwa na chochote chenye najipanga. Kitu cha pili, mimi nafikiria sasa ni hiyo wimbo labda nifanye, ikaanza kusemekana ati mimi nimekufa. Sasa wakati nimepata platforms, watu wakaanza kusema huyu alikufa. Wakati unaenda mahali unapata mtu anakutoroka. Anafikiria ulikufa ukapitia hizo challenge kubwa kabisa. Nikatamani sasa ni nini nilileta hapa, hii kitu ni kitu gani inanifanya hivi. Faida ya hiyo wimbo kifedha. Faida kifedha mimi hakuna kitu nilipata kwa hiyo wimbo, lakini nilijulikana. Nilijulikana kila mahali, hata nikikanyaga mahali mtu akiniona tu anafikiria niko hapo nje na plato, lakini niko tu vile niko hivi. Kuna wimbo nimesikiliza yako ya gospel. Mulisala Mbolele, yani utatuambia kwa Kiswahili inamaanisha nini? Hiyo wimbo nimeona ni mzuri sana. Umewahi fikiria kuimba gospel peke yake? Hata hivyo nyimbo zako hizi zingine ni patriotic tu, ni nyimbo tu za kufundisha watu. Drum vizuri, unatembea vizuri, na naona kwa hiyo video uli hapo kwanza nimeona kuna mahali imeandikwa Kiminini, kwa hivyo inamaanisha ni hapo Trans Nzoia account, ndio? Tuambie plani yako ya kuanzia saa hii mpaka kabla ya kupiga kura kidogo tu. Kuna wimbo unataka kutoa ingine? Kwanza juzi niliupload wimbo ingine mpya kabisa ya corona. Yes. Hiyo wimbo nilirecord lakini sikufanikiwa kupata video. Okay. Juzi nikakucha Nairobi huku nikapata sponsor. Yes. Nikapata bwana Kokonya akajitoa kunifanyia hiyo video. Kokonya ni wa K-Josh. K-Josh. A Lifetime Records. Yes. Hiyo video was ndio director wetu hapa. Nikafanya video hiyo, sasa vile imeanguka huko
watu wanafurahi na mimi sasa nimeona nyota yangu ilikuwa imekanyagwa lakini imeanza kutoka na bepanga ligamba boleleho kweli ne bandu ba mukenye nywe bana bepenywege mu boleleho kweli ne uzalo kunonga linywe bana befwe chinyanga chawele kweli ne uzalo kunonga linywe bana bepanga li kuchawae kweli ne uzivala kunonga li bana baluya kusangi kwechile Kusangi kwa chile nye vana vefwe vabe nenga baloma Sisi alozio simi balavyo singali vabandu vafuwa Kumila vabandu vana vefwe ngali bandu vativa Navele negale vana vefwe na ulila huretio Chitivika mubone nye vana vefwe wa mubona murie Kasati wana wapapa wana waandika Sasa, kwanza kiu sinaone pepe Bandu wafe ngani mukenya wa singalile kere jago Kwanza upande wa views, upande wa YouTube Upande wa magrupu kama MCSK hile tulirejesi upande wa Skizatune Au watu wana wale wa Skizatune Awako na uaminifu kabisa na wasani Alafu watu wa MCSK Kuna watu wengine wamejiingiza hapo sijui saa hii ni grupu tatu. Wanafanya wasanii tunaumia hivi. Hii mambo ya corona hii. Hata president alitoa pesa kwa sababu ya wasanii. President aliona wasanii. Tulisaidia sana upande wa kampeni tukitoa manyimbo. Kila mtu alitunga wimbo kabila yote. Lakini akajitoa kusaidia wazani wasiumia kwa corona hata alitangaza lakini pesa ile kama mimi nilivichanjanga sikupata hiyo pesa ni kujikaza bwana hata wewe mwenyewe umejikaza mimi sitaruti nyuma mimi kuna vitu nafanya na ninafanya vitu yenye siwezi eleza sahi Mungu akona mimi na vyenye ninafanya vikitoka yes wataona ni nini nimefanya Otherwise, tunashukuru sana ndugu yangu kwa kututembelea. Hata mimi nashukuru sana. Nimeshukuru hii TV yenu hii. Na nimeshukuru kila mfanyikazi mwenye anafanya hapa kwa hii kazi. Wacha Mungu mwenyewe awaendele kuwainua. Yes. Awaendele kuwapea nguvu ya kutafuta vipaji huko nje. Na ninashukuru pia mafansi wangu wote mimi nawapenda pato na waletea vitu na ninaleta vitu kalikali sana tunajua asante na tunajua tutakualika tena kwa program naona director wangu anatingiza kichwa asandia. Anasema bado tutakualika alafu tunawaacha tutawaacha na wimbo wa Bindu Vichenjanga hiyo tu asante asante. Asanteni kwa herini kama beka Ndika boys man Wechile olu ndiwa na vyewe nende wimbo lwa digital Mungu menye goli ni menye lia digital Mungu wana nisheko nende lia kale mulole kutu Kawaka lia na mwche Bindu Vichenjanga silo ne kumusi Bari ya bange Kayomba bolelego Bindu Vichenjanga silo ne kumusi Nyege mbolelego Bindu Vichenjanga silo ne kumusi Chabagale